Kwanza nashukuru uongozi wa CCM kwa kutupa ridhaa ya kujiunga na chama, kwa sababu baada ya kutafakari kwa muda mrefu nikaona kwamba ni wakati mwafaka wa mimi kufanya maamuzi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyoeleza kwamba naamini sasa hivi tunapata CCM mpya ambayo inaweza ikasimamia yale yote ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele. Kwa hiyo ni nafasi sana mimi kama kijana kutoa mchango wangu katika hili. Mara nyingi hatua kama hii ikichukuliwa, kuna ile kwamba umenunuliwa ama unapata vyeo, una wajibu nini? Kwanza kabisa sina sababu ya kununuliwa. Cha pili, sijapata cheo. Lakini pia vile vile sio vibaya kama nitaonekana na uwezo mimi kupewa nafasi ya kutumikia nchi yangu au Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni haki yangu mimi pia kugombea na kuchaguliwa. Lakini najua kutakuwa na maneno kwamba hawa ni wasaliti, wamenunuliwa, lakini hakuna hata senti moja iliyotumika. Nimefurahi sana kwamba nimepewa ridhaa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri kuu kurejea nyumbani, kurejea CCM. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba naitumikia chama na kuitumikia taifa jinsi inavyotakiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndale, amina. Na wale ambao hatuna dini na wasalimu, shikamoni. Mheshimiwa mwenyekiti, bila kuchukua muda wako mwingi, mimi naitwa Patrobas Katambi, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema taifa. Mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa kamati ya maadili taifa. Niko hapa mheshimiwa mwenyekiti kwa sababu moja. Ni kuzungumza ukweli, na maandiko yanasema ukweli humweka mtu huru. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nashukuru.